Breton anaondokaje Maisala na nilimwambia kwamba anisubiri. Ila alinielekeza kuna sehemu anaacha funguo. Nisikilize. Ana tatizo gani? Yaani ana shida gani hasa? Kwa nini watu wanamtafuta yeye? Mimi najua sababu anayomtafutia Clara. Sababu? Tabia yako sikuipenda na staili hiyo unakwenda nayo. Utafeli. Sasa mimi baba yako unaniongopea. Hao watu baki. Acha kumfuatilia huyo dada. Achana naye. Tatizo liko wapi? Sielewi lolote juu ya mdogo wako kwa mwanangu Gebo. Yaani nahakikisha nitakufa na wewe si mwingine. Kila siku wewe wanakuzoea. Yaani unazoeleka. Nikirudi tutaongea vizuri. Maana najua hapa hatutaelewana na mimi na wewe. Ndio unachokijua. Yaani hiyo ndio shida yako. Utaki kuambiwa. Haya yote, yani haya yote sosi ya shida yote hii ni wewe. Nalijua hivyo. Utambi Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.